Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya barfi. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video na share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi na like Facebook page yangu mapishi rahisi. Mwanzo nitaanza na tray yangu ambayo nitaikia barfi baada ya kupika. Nitapaka mafuta kama mnavyoona. Alafu naweka baking paper ili nikiweka barfi yangu ikishapoa isishike. Kwenye sufuria ambayo utapikia barfi, weka maziwa ya unga vikombe 2.5, kikombe kimoja kasorobo sukari, robo kijiko kidogo iliki iliyosagwa na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya, ongeza kikombe kimoja maziwa. Changanya mpaka maziwa ya unga na sukari yote yeyuke. Na sasa iko tayari. Weka kwenye moto uwe mdogo sana. Alafu ongeza vijiko 3 vikubwa samli safi ama siagi na uchanganye vizuri. Koroga paka samli yote iyeyuke, ichanganyike na maziwa. Endelea kukoroga kwa moto mdogo. Utaona inaanza kuwa nzito. Usiwachilie mkono. Endelea kukoroga hivyo hivyo ili isichomeke kwa chini. Kama mnavyoona itakuwa nzito kama hivi baada ya kama dakika 5. Endelea kuchanganya mpaka iwe nzito kama hivi unavyoona kwenye video. Haigandi tena kwenye sufuria ambayo unapikia. Itaweza kuchukua kama dakika 10. Na sasa barfi yangu iko tayari. Nitatoa kwenye moto na nitaweka kwenye tini yangu ambayo nimetayarisha. Alafu natumia spatula kusawazisha kwa juu. Alafu ninaweka pistachio na almonds ambazo nimezikatakata na nina press kwa mkono wangu ili pistachio na almonds zishike. Kisha nitawacha kama dakika 20 ili ipoe. Alafu takatakata kama mnavyoona ikiwa ndani ya tray ambayo nimewekelea. Sio lazima ukatekate sahihi, unaweza kuacha mpaka ipoe yote alafu ndio ukatekate. Baada ya kukatakata, ninafinika kwa kutumia plastic wrap na nitawacha mpaka iwe baridi. Itachukua kama masaa 2 ama unaweza kuweka kwa fridge saa 1 itakuwa tayari, lakini mimi ninapenda kuacha nje. Baada ya hapo nitatoa kwenye tini yangu na nitakatakata tena.
Na kama mnavyoona barfi zangu ziko tayari, inakaa hivi kwa ndani. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa usahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, share zako ili uweze kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.